Sasa hapa leo tuelekezane jinsi ya kumsajili mteja. Mteja anapokuja kukopa, unakuja hapa juu kushoto kuna mistari mitatu. Unakuja hii sehemu imeandikwa clients, huyu ndo mteja mwenyewe. Unakuja hii sehemu imeandikwa add client. Unaandika jina lake, labda anaitwa Abel. Unachagua jinsia ni mwanaume. Tarehe ya kuzaliwa unachagua mwaka aliozaliwa hapa, labda amezaliwa mwaka huu. Mwezi huo unachagua hapa mwezi na tarehe aliozaliwa. Profile picture unaandika, unaweka picha yake, unampiga picha. Unakuja hapa tap to upload, unakuja kwenye kamera, unampiga picha mteja wako. Kama huna picha unapiga hata kitambulisho chake tap, unaiweka picha inakuwa iko hapo. Hapa unapiga picha kitambulisho chake chochote kile, labda ni cha NIDA, leseni, unakipiga picha kinawekwa hapo. Unakuja kwenye taarifa zake hapa, labda namba ya simu unaweka hapo. Unakuja address ni option, sio lazima. Namba ya NIDA unaandika zile tu namba 20 zile zote zitimie. Unaandika hapa namba zote 20 zinatimia. Unakuja hapa kwenye kazi yake, sio lazima, unaandika hapa. Kama namba za NIDA zitimii zote unaweza tu hata au hana, unaandika tu labda tu namba zote mpaka zifike 20. Kama kazi yake unaandika hapo, kipato chake unaandika hapo, la sio lazima. Taarifa za benki yake ni benki gani unaandika hapo, kama japo sio lazima. Account number unaandika hapo. Unakuja loan, bond, collateral. Hapa kama kuna kitu amekiweka bond, labda kadi ya gari, unaipiga picha unaweka hapa. Labda imeandikishana kwamba ameweka bond TV, unapiga picha mtu andikishana, au unaipiga picha TV yenyewe unaiweka hapa. Labda ameweka bond TV, unaipiga picha pap. Unakuja hapa chini unaandika taarifa za mdhamini wake. Jina la mdhamini wake labda anaitwa Maria, unaandika hapa Maria. Jinsia yake unachagua ni mwanamke female. Namba yake ya simu unaandika hapa, namba ya Maria unaandika hapa. Unakuja huyu ana mahusiano gani na Maria, labda ni mdogo wake, labda ni sibling au ni mke wake, unaweka spouse. Unaandika namba ya NIDA ya huyo mtu aliyemdhamini, unaandika mpaka zifike namba 20. Address sio lazima. Kazi ya mdhamini sio lazima. Kipato cha mdhamini sio lazima. Benki ya mdhamini sio lazima. Hapa unakuja picha ya mdhamini, unampiga picha mdhamini, unampiga picha mdhamini hapo. Kitambulisho cha mdhamini na chenyewe unakipiga picha. Kama hana unapiga picha tu kitu chochote kile, cha msingi picha ikae hapo. Baada hapo unakuja kwenye save client. Ukisha save client hapo unakuwa umekamilisha kusave client. Marejesho yanaenda kidigitali.